Gladys Wanga nimeona jana kule Homa Bay kwa Matanga akikashifu Chebukati ni mkubwa chairman wa IBC. Na ningependa kuambia Gladys Wanga namna hivi. Mchezo hatutaki kwa Chebukati. Chebukati ni kiongozi ambaye amewekwa, yeye ndiye atasimamia elections katika nchi ya Kenya. Na hao wakianza mchezo wa George Chebukati tumekataa. Watu wa Western mnasema namna gani? Mnataka Chebukati atoke? Mnataka Chebukati atoke? Tutasimama kuwe usiku mchana, tutasimama na Chebukati. Chebukati ndiye atakuwa chairman wa IBC, ataongoza elections zenye zinakuja next year mpaka tufanye nini? Tumalize. Ile kitu ambayo tunasi kwa vile kuna other commissioners waongezwe ndio Chebukati apate nguvu ya kufanya elections next year vizuri. Sina maana hivyo.